artificial intelligence ni teknolojia ambayo is more of robotics. Kama mfano sisi wengi tunavyoangalia dunia za siku hizi, wenzetu wameshaenda mbele zaidi. Na kwa sisi hapa Tanzania ni nahisi ni watu wa pili, ni labu ya pili ambayo itaanzishwa hapa. Ni labu ambayo sasa hivi wapo kwenye proposal kwa ajili ya kufanya research ya namna ya sisi tutaweza kuitumiaje hiyo teknolojia mpya. Sasa ni taasisi mbili ambazo zimeingia kwenye mradi, ni chuo kikuu cha University of Dodoma pamoja na Nelson Mandela Institution of Science and Technology. Ilikuwa ni process kubwa sana ya kutafuta hela kupata huo mradi. Kwa hiyo ni kuwapa hongera sana hivyo viwili kwa kutuletea kwamba ni teknolojia mpya kwenye nchi yetu ya Tanzania. Leo tunapopata nafasi ya kufungua huu mradi ambao unadili na akili bandia. Akili bandia ni moja ya kati ya teknolojia za hali ya juu sana katika matumizi ya tehama, ambayo kuleta mapinduzi katika viwanda na katika sekta zote za maendeleo. Mradi wenyewe una nguzo tatu. Nguzo ya kwanza ni kufanya tafiti, nguzo ya pili ni kufanya mafunzo kwa na training, na nguzo nyingine ni ya tatu ni kufanya bunifu. Kwa hiyo kila nguzo ina aina yake ya watu ambao inawachukua. Lakini tukianza na mafunzo ama kujenga uwezo, kujengea watu uwezo, mradi unatarajia kutoa ufadhili kwa wanafunzi wawili wa PhD na wanafunzi wawili wa masters. Alafu pia katika issue ya ubunifu tunatarajia kufanya mashindano ya kibunifu, ambapo watu watakokuja na mawazo mazuri ya kibunifu ambayo yanaenda kutatua matatizo katika sekta ya kilimo, sekta ya digital economy pamoja na afya, wao ndio tutakao wachukua na kuwaweka kwenye lab yetu na kuweza kuwasaidia paka waje wafikie watoe zile yale mazao ya mwisho end products. Kwa tunatarajia kuwa na zaidi ya innovators au wabunifu zaidi ya wabunifu 10. Kwa hiyo ndio idadi ya watu ambao tutachukua. Lakini pia tutakuwa tunashirikiana na wadau wengine. Kwa hiyo inawezekana tusio na idadi kamili kwa sasa hivi, lakini kimsingi mradi wetu tunatarajia kushirikisha watu zaidi, kwa sababu tunataka matokeo chanya ya mradi yaweze kuenea katika jamii.